Jinagambili, mimi naitwa Haidari Abdalla Mkutwa, nacheza position 4. Hiyo ndio position yangu na timu yangu West Jama. Hii mechi ya leo sisi ilikuwa tulijipanga kujitosha toka mazoezi, na tukajua hii game tutawini kwa sababu wale watu wetu wale obvious waje tufunga. Unajua kwenye game lazima kuwa kuna mshindi, mshindi sana. Kwa hiyo hii ni hali ya game, tumefanya lakini mechi yetu kwa nini tutarekebisha kwa sababu tunakosa dogo wa madogo ndio mtufanye kama kwa nini tukaduzi game. Lakini next game tufanya bidii. Goalkeeper Masuza kwa nini tena mengi sana. Lakini sasa unajua kwenye kama nilivyoongea kwenye game kuna kushinda. Lakini sasa ile one mistake ilifanya nini imetokea. Sio na sasa kila kitu kwa nini ni kukubali ile ni tu ya game. Nena kwenye makosa lazima pia tafanya nini yatatokea. Kwa hiyo sisi tumekubali tu. Ilikuwa tutaraji mambo kama matano lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo na yale matatu. Kwa hiyo tulidhika na yale mambo matatu. Finali mashabiki nawaambia wakija kwenye hii finali Mwenyezi Mungu akipenda sisi tutapata viva wala kisiki. Kwenda tukafunga yani hatuwezi kuangusha. Tupatia boga kama mbili ya wambia watakuja hapo mbele ni wajipange siku kwa sasa ni watatusamee au sio kwa sababu kwenye game lazima iko kwa hivyo kwa leo tumefanya hivi lakini siku nyingine wala bidii tuwafurahisha na watu wasikie raha.